Wacha niongee. Wacha nimalize. Nikimaliza tutaenda na wewe hapo kando. Kwa wale informers wa serikali wako hapa, nashukuru kwa ile kazi mnafanya, but what I want to say today is that uwezi kutuambia kwamba you are a friend of the government. Kwa sababu nimesikia nani akisema hapa. Anaitwa Dandai. You are a friend of the government. There is nothing in our constitution like a friend of the government. You are either in government or in opposition. That is our constitution. There is nothing like a friend of the government. There is nothing like that. So usiogope kukua ndani ya serikali. Sasa wameanza tena kutoka huko sasa. Unajua mimi wanaendanga wananiacha kwa opposition wanaenda. Wakati wa Uhuru waliniacha kwa opposition, mimi nikaendelea kushambulia Uhuru, hao wakaenda. Tena wakarudi, nikawauliza mmerudi? Eh. Yeah. Tena tukakuwa na hao. Tena wameniacha kwa opposition wameendea Ruto. Tena ni kama wameanza kurudi. Na mimi nawakaribisha wakirudi na wakaribisha. Sijui ni nini na imeanza kufanyika huko kwa serikali. Juu nimesikia wakisema, "Oh, sasa tutakuwa na presidential candidate, oh sijui nini." Eh? Now let me tell you. Vile tu tulibeba muziko ya Jubilee ya Uhuru. Tulibeba muziko ya Jubilee. Kama Azimio tulibeba. Ruto aliepa hiyo muziko akatuachia ya Jubilee. Sisi ndio tulibeba kama Azimio. Tena hii tunaenda kubeba. Unajua Ruto, mkijaribu kuacha Ruto 2027 atasema nini? Atasema si hao jamaa walinipigia kelele, wakanisumbua. Wakasema hao ndio wanajua Kiingereza, hao ndio wanajua hesabu, nikawapatia hiyo wizara ya fedha wafanye ile hesabu vile wanataka. Nikawapatia nyingine ya kawi energy. Wapunguze bei ya mafuta, wapunguze nini? Si waliharibu ama namna gani my friend? Mutabeba tena hiyo mzigo. Hamtaiepa. You will carry that cross. Ile kitu mimi naombea tu baba apate AUC. Kwa sababu baba sina shida na yeye. I have no problem with Raila Amolo Odinga. Because that old man has fought for this country, has made sacrifices, and I totally respect him and we must respect him. Na tumuombe mazuri. Lakini hawa watu wengine akina Dandrai, akina Mbadi, akina Opio, wakuja watudanganye that we are a friend of the government. You are in government. You are not a friend of the government. You are in government. Na mimi nashangaa sana. Kweli Mungu ni wa huruma. Nashangaa ile huruma Mungu ako nayo. Yaani unaweza kudanganya watu a million times, lakini bado Mungu anakuruhusu uendelee kuwadanganya. Eh? Ukifika hapo unadanganya, yaani unakaa tu chini unafikiria hawa sasa, hawa ni Waluya anaweza kuwadanganya. Hawa ni Waluya anaweza kuwadanganya nini? Uongo kila mara, uongo kila mara, uongo kila mara. Promises za uongo, za uongo, za uongo. Sasa umemaliza ukulimaliza kudanganya mlima, ukakaa chini ukaona hawa Kenya wengine wote. Speaker, I'm worried about my security. You are protected. You will wait. I will speak. Yes, yes. Mimi nasema mimi kama mtu wa opposition. Mimi kama mtu wa opposition. Ninasema Ruto hata umpatie miaka 20, hata umpatie miaka ngapi, there is nothing he will do. There is nothing he will do for this country. Our economy will continue dying. Ekonomi yetu itaendelea kuwa pua. Companies zitaendelea kufunga. Uhuru aliharibu inchi, Ruto akachukulia hapo kuendelea kuharibu zaidi. There is nothing Ruto will do. Hata umpatie miaka gapi, he will do nothing in this country. He will only continue saying lies and lies and lies. Ni uongo tu. So watu waache kusema ati sisi ni friend of the government, sisi ni friend of the government. Either uko kwa serikali ama uko opposition. Na mimi kama Kiberenge najulikana mimi ni opposition. Na mimi sijawahi kuwa kwa serikali kwa maisha yangu. Na niko kwa upinzani. Na mimi nasema hii serikali
ya Dr. William Samoei Ruto ni serikali ya uongo, ni serikali ambayo haiwezi saidia wa Kenya chochote, ni serikali ya watu ambao hata US inawapiga marufuku kutembea. Because think tanga ya Ruto ni watu kama Murkomen, Oscar Sudi. Think tanga ya Ruto, just imagine when Kibaki came to power, he surrounded himself with the technocrats. Kibaki alienda KCB akatoa huko Martin Luke Odor Otieno. Kibaki akachukua watu technocrats from the private sector ambao walimsaidia kufufua economy ya Kenya. Kibaki akachagua David Mwiraria kama Minister of Finance. Akaambia Mwiraria, nataka watoto wote kwa shule Monday. Just 1 minute, Bwana Chema. Mwiraria akaambia Kibaki, hii kitu haiwezekani. Mimi kama Minister of Finance nimeangalia, nimeona haiwezekani. Kibaki akaambia Mwiraria, weka hapa resignation letter saa hii. Watoto wakaingia shuleni wote. Over 1 million children ambao wako wanaingia shuleni wakaingia. Na bado unaendelea kutuambia tupatie Ruto time. Tumpatie time. Time ya kufanya nini? Time to do what? Ile time tunampatia ni aendelee kuchukua ile anachukua yake, auze kila anataka 2027. Na mimi naambia vijana wadogo, chukua kura. Mtu asikudanganya ati Ruto ataiba kura. Ile kura mtu anaiba kwa urahisi ni ile kura ambayo ni neck to neck. Lakini hii kura Ruto atachepwa na over 2 million or 3 million votes, hataweza kuiba. He will not steal the vote. He will go home. Hata aweke nani akuwa IBC chairman, hata aweke familia yake ikuwe ndio IBC commissioners, he will go home. Na mimi namaliza kwa kusema, ile kitu tuache ni ukabila, tukue kitu kimoja. Nimesikia speaker akisema hapa tuongee integrity ya mambo ya GNZ. My friend, mimi siwezi ongea integrity mambo ya GNZ. Mimi naongea integrity ya watu ambao wana manage 85% of our resources, ambayo ni Ruto na cabinet yake. Our resources are being squandered, they are being misused by this government. Thank you so much. Thank you. See, we must get one side from